nataka kuambia Deputy President, ulitafuta kura ya Uhuru ili upate kazi. Ulitafuta kura ya Uhuru ili upate nini? Kazi ukapatiwa, ukakataa kufanya. Ukakaa juu ya gari. Kama Uhuru anafanya kazi peke yake. Sasa unatafuta kazi ya Uhuru, hatutakupatia. Hakuna haja ya kukudanganya. Hiyo kazi hatutakupatia. Hiyo sisi kama watu ya Nyeri, hiyo hautapata. Na tutafanya juu chini, tuambie Wakenya wote wasikupatie hiyo kazi. Paka ufanye kazi pale huko. Hawezi itisha kiti kama ile uko nayo umeshindwa nayo. Sawa sawa? Sawa sawa? Gaya mura adhime muno na mwekewega.